Mtazamaji, hapo jana kinara wa ODM Raila Odinga aliweza kuwa na mkutano and of course kwenye kaunti ya Migori. Karibu kile kitu namba moja ambacho kinakupa taarifa pindi tu zinapojiri. Tafadhali subscribe Spitu na Habari. Na mtazamaji, hapo jana kinara wa Azimio Raila Odinga alikuwa na mkutano kwenye kaunti ya Migori ambapo siasa ilizungumziwa, mfano vile kama masuala mbalimbali, swala ambayo yanaendelea pia katika chama cha ODM, na kuonyesha kidole cha lawama sana wale viongozi ambao wamekaidi amri ama wamekaidi sheria za chama cha ODM na kujiunga na serikali. And of course ni baadhi tu ya core things ambazo ziliweza kuzungumziwa kwenye eneo lile. And of course unafahamu kwamba kuna baadhi tu ya viongozi ambao wako serikalini na wako chama cha ODM ambacho kiko chini ya mwavuli wa Azimio. Unafahamu kwamba ni chama kilicho kwenye upinzani. And of course kwa hivyo viongozi wake kuwa kwenye serikali kidogo anahisi kwamba ni kukaidi amri na ni usaliti. Lakini hata hivyo unafahamu pia wale viongozi ambao wamejiunga na serikali wamesema hawana sababu ya kutofanya kazi na serikali yake Rais William Ruto. Ni hilo jambo ambalo linaendelea kuleta joto zaidi haswa katika chama cha ODM. Lakini a few changes ziliweza kufanyika hapo jana na nitakuwa nakuja kukupa update. Lakini kikubwa ni kwamba kinara wa Azimio Raila Odinga jana aliweza kuwa katika kaunti ya Migori na kuweza kufanya rally na kuweza kupatana watu pale kusalimia. Ndo baadhi tu ya masuala ambayo najiri, nitakuwa nakupasha taarifa zaidi. Jina langu ni Omache, click tu namba moja cha TNG subscribe.